Bethuel Mareka Gecaga, alijulikana kwa wengi kama BM Gecaga, mwanabiashara mashuhuri aliyeaga hapo jana akiwa na umri wa miaka 92. Gecaga ambaye ni mkwe wa dadake Rais Jane Wambui, amemwacha mjane Margret Gecaga, mtoto mmoja na wajukuu watatu. Atakumbukwa kwa kazi yake kama mwenyekiti wa chuo kikuu cha Nairobi, mdhamini wa hazina ya kitaifa ya kukabiliana na njaa na hazina ya kitaifa ya walemavu. Maiti yake itaondolewa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Lee Funeral Home hapo kesho na kuzikwa katika shamba lake la Kahuhia huko Murang'a. Inyangalatsuma, Nipashe Wikendi.